That's the way I want to go. Yes. I think some of them are quite sad. Yes. I Lakini ule ambaye kwa mrengo kedeni ajeni moja na kama mjiamini kwa mrengo kujeni kwa mimi kama binafsi kama muamini mrengo zenu ziko zote kujeni kwa mrengo mwingine mkono ajeni wangu ataenda kwa mrengo hapo kimo sawa hapa tumefika tamati kwa hiyo point na nataka nielewana kwamba wale watu ambao wamesimama wawili kuna nafasi ya kuna kuna nafasi hapo kwa wanguini. Sasa, on that note, tunataka hayo. Wewe mwenye uko independent na watu wako, kupatia wa majina na hao ajeti wetu. Babu ajeti kwa kuambia ni wanguini, hiyo siku, kuwe na kona. Pare mdani. Kwa sababu, nisema wetuje na ajeti, I'm going to go to the next one.